in our judiciary. We have seen professionalism from our judiciary. Kwa sababu wao walitoa court order, lakini of course the despots, especially the CS for Interior and his brother Matiang'i, wao walikuwa tu wanapiga simu hapa watu wasifuate vile koti imesema. Na pia niketaka niseme ya kwamba Mheshimiwa Moses Kuria, ile maneno amefanya ama makosa amefanya, even a toddler in this country knows. I mean, I don't even have to say it because you already know. Na hiyo makosa ni kama ile yangu tu. Hakuna makosa ingine. Ya kwamba hii Kenya, kwa sababu kuna lineup ambayo ilijipanga jana pale Kisii, na wamekuwa wakitengeneza hiyo lineup kama chama ya kisiasa. Sasa wanaona it's good for them to use the instruments on which we pay taxes for to achieve their political ends, especially the lineup that was unveiled in Kisii yesterday. Tunataka kuwaambia Matiang'i, kama umesema utaingia siasa, tafadhali, the honorable thing you should do ni ku resign, kuja sasa tupapane kisiasa, kwa sababu I want to assure you without blinking of an eye, hii maneno ya kutumia police, ya kutumia chiefs, it is not working. I want to commend our normal police officers because they are real patriotic Kenyans. Wao hata hapa wanatuambia ni kazi tu tunafanya, waheshimiwa, tuko na watoto wa kulea, so we know the cause to which tuko nayo. Polisi wa Kenya wako hapo. Na pia wanajua wanatumiwa vibaya. So tunataka kuwaambia watafute kazi nyingine. Hao watu wanatumia polisi vibaya because even them they are tired of that kind of crap. Mahakama imetoa court order Miguna arudi Kenya. Mahakama ikatoa court order Moses Kuria aachiliwe jana. Sasa kama hao watu wanaona court order ni makaratasi ya kufuga nyama, we are waiting on Monday tuone kama kuna mahakama nyingine pengine imewekwa kando, maybe yenye sio zile tumezoea. Na nikifikisha hapo, nikitaka niite Mheshimiwa Moses Kuria, the newest. Habari sasa ameachiliwa kutoka korokoroni. Karibu sana Mheshimiwa. Asante sana. Kwanza nataka kushukuru wenzangu na Wakenya wote ambao wamesimama na mimi katika hii mambo ambayo nilipata kutoka jana. Nataka kusema ya kwamba mambo ya kusema mimi kwamba nimepiga mtu sana sana mwanamke ni jama ya kuniharibia sifa yangu na jina yangu. Kwa sababu kama kuna watu wanaunga mimi mkono Kenya hii ni wamama. Huko kwangu kwa constituency, hata research imeonyesha nilipigua kura na wamama 95%. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi wote. Hii mambo ambayo inasemekana ilifanyika mwezi mmoja uliopita. Na mimi wakati tulirushiana maneno bila fujo, bila kuguzana, katika studio ya Inoro TV Kirimbi, na nikaenda mimi mwenyewe nikakuja nikapiga ripoti hapo. Hiyo ripoti yangu mpaka wa leo hakuna faili imefunguliwa. Lakini wakati watu ambao wameongozwa na ofisi ya rais wanaenda wakatafuta huyo mama wakampea pesa, na kuna picha imetoka leo, wakatuma mheshimiwa Dennis Waweru, wakamtuma mheshimiwa Ngujiri wa Mbugu akatafuta akapoa pesa. Kuna mtu anaitwa Pole Kapuhinga ambaye anafanya kazi kwa ofisi ya Kibicho akampatia video, sema hivi na hivi ndio Moses Kuria ashiko siku ya Friday. Ndikuwe kamata Friday, sababu mimi si mwizi na hakuna jengine nyingine ya kulikamata Friday kama wale watu wanashikwa. Baada ya hapo ndio mimi nilikuwa naenda mazishi huko Nakuru, na pia nilikuwa naenda huko kuungana na mheshimiwa Jane Kihara tukifanya kutangaza ratiba ya mikutano ya BBI hapa katika Mlima Kenya. Yes. Kulingana na sisi, sio kulingana na wao. Na hiyo ndio hapo wanataka ndio isigogane na ile ya Kisii. Sasa mimi nataka Wakenya wasiulize kwa nini muzi kule siku jana. Licha ya hayo, mawakili wangu walienda kotini na wakapata bill, wakapata order ya 50,000 shillings, wakalipa order. OCS hapa akamwona hiyo order ikuwe verified, ikakuwa verified na kaambua ni sawa niachilie. Lakini kutoka jana saa 10 wakati hiyo order ilitolewa mpaka wa leo wanasema tunapotea order kutoka kwa State House. Sasa mimi nashindwa katika separation of powers, order inatoka kwa mahakama ama kwa mbunge kama mimi ama kwa State House. Mimi naona hiyo is a new beginning of a completely dangerous and risky phase in this country.
if orders for release police are saying they are going to come from state house, I think it is a low moment for this country if you are going to go to that direction. Until now, I have been released on another bail of 20,000. So they have not yet obeyed the court orders. Because if they had obeyed the court orders, they would have released me on the bail of 50,000, which I posted yesterday. So the first thing we are going to do on Monday is to charge the police with obtaining money with false pretense. Because they obtained my 50,000 on the pretense that they are going to release me. And that is a big, big issue. Because now I have posted bail twice. Anyhow, I have had many cases in court. You, ladies and gentlemen from the media, you've covered me. And you know, I will always win these cases because they are brought on political grounds. From 2014 until now, I have won 3 cases. I have got another one, which is heading nowhere. And I have got this one, which I am very sure I am going to win because I respect the rule of law. I attend court judiciously, obediently every time because there is nothing I respect than the rule of law. I want to finish by saying 2 things. First of all, to thank the many, many Kenyans, my colleagues, members of parliament, Kenyans, ordinary Kenyans, who today they stood from Kirinyaga, Kirugoya, the people who demonstrated in Kirugoya, the people who demonstrated in Gatundu, in Githurai, for saying that the rule of law must be respected. I cannot get enough words to thank you. Also, I want to thank the RICO fraternity, who have said it is not their business to know whether Moses Kuria is innocent or guilty. But following what is believed with Miguna Miguna, and which this week I said that if you don't stand for Miguna next time with you, I didn't know that you will not have prophecy. I will be at the following day. Yeah? So, I want to thank former Chief Justice Willy Mutunga, who have stood with both myself and Miguna today. I want to start with John Camino, who came here, went to regional police headquarters, and who also issued a press statement for the same. Mariam Beneka, who is a candidate for the LSK presidential election, who has just issued a statement. Charles Kajama, another candidate. Nelson Habi, who have spoken to even you guys in media about this particular issue. And all the other lawyers, including the lawyers of conflict of interest, like Kipchumba Murkomen, who have chosen to stand with me, irrespective of the threat that they have been given. So I want to thank every other Kenyan out there who said that the rule of law is sacrosanct. It is a basis. It is a foundation on which this nation is built. And if we start disobeying God, it is the beginning of the end of the Kenyan nation. I was reading a book there. I don't know who has it. I was reading a book called How Nations Fail. And I can tell you why I sent for that book, which I was reading in this detention center here. It's because I can see clearly why Kenyan nation will fail is a moment that we fail to respect the rule of law, we fail to respect court orders, is the beginning of end of Kenya as we know it. Finally, I want to say this. I have no shame. I have no guilt to say that in this country, we are heading for elections in next year but one, actually. It's next year but one. And it is normal and natural that we are going to have formation this time. Yesterday, we saw a formation of Raila Odinga, of C.S. Matiang'i, of Anne Waiguru that came out of PC. I do not belong to that formation. And what happened yesterday was the launch of the Raila Matiang'i Waiguru presidential campaign. I belong to the wing where I'm in alliance with the Honorable His Excellency William Ruto. Yes. And I'm not ashamed for that. If that is why you are arresting me, take me back now. Go to the embassy. And we are in a formation. And we are seeking for power. And we are going to form the next government in next year but one. Mm. And we are going to be in that state house. Mm. And we have got no excuse. We have no regrets on that. Mm. So I want to really send a humble appeal to His Excellency the President. You are in a polygamous family. Be even-handed on both. Let Raila Odinga, Matiang'i, and Waiguru come. Look for power. It is their right. Let the other win led by Excellency William Ruto. Let us play our game. You know, when Joshua asked God to stop the sun so that he can fight the Canaanites, he did not say, he was not pretentious about it. He said, Nisimamishie jua, nishinde hawa watu.
So I want to tell Raila Odinga, if you really want BBI, if you are kusimamisha William Ruto as kushinde, just be open about it and tell Uhuru Kenyatta, let her BBI, kusimamisha William Ruto, umfuge mkono, umfuge mguu, ndio tumshinde. Be like Joshua, be open about it. Don't be pretentious. BBI, as we saw it in Kisi, is just a campaign tool for Raila, Matiang'i, and Waiguru. And BBI, as it came out of Bomas, nobody has a problem with it. We have said we want to pass it the way it is. Hii jama ya kusema tumeudi kwa Raila, ni jama ya kukuleta ukarabati. And I want to finish by asking His Excellency the President, me and you remember, we fought very hard for presidential system in this country because some people like where me and you come from are disadvantaged in terms of parliamentary numbers. I cannot believe that there is any personal inducement or any personal gain on yourself that will be big enough for you to forget where we took our people from. Tafadhali, remember our people. Don't sell our people. You know we didn't do this, we didn't choose a presidential system because we wanted it. It's because of our people and nothing has changed. Mheshimiwa, swali hapo kidogo. Eh? Kikuyu kidogo watu ya Inoro. Hata mkitaka nirudie hata nitarudia Kikuyu. Wabere wanauza wakitia kato abuge ali wakawaida raia wajiku alia baru kama nari na mawakili nalo alio ode maiga no kinya wado urumiriru ni muwe dira nyitiro ya na maudumana dira nyitiro kurale kana ati meke kite e omo limudiru na wadiyo tuwa shokane hili shigo na katili mudu wa hutige mudu leoki kuhulia studio siya Royal Media Nido kake rifota. Ya rifota, utili kinye polisi ya ekile. Ule okile kurifota duza wako. Nido kinye lilo wairo. Anasho kalore onea. Hadu alema atumito ni mudo kuto PSK visho. Mudo kuto kujiri wako. Mudo kuto mwesipo tenisi waweru. Maroya. Maramu hebia. Maramu na kira kamera. Maramu na riu. Iga mudo mea nika za mwese kibi ya kito frey. Isi tose wana wadhi yuko, ni dradi rigoti, ni mabima rigoti, goti, na marahe order, marahe order bill, ya shiki kini kwa kwa tani. No, noka tuoli ya usikesi, tulu kinyana wakisha, bill onea haya nori. Ulari kako lekele rigoti ya kele rigoti, alaika ita hile wadho kumaseta. Katipa ya twina, ni ugete weka atini kuli. Maudu, mwalembe kako nebuke, maudu maya, judicial makotini, na maudu maya executive na seta ya kukua. Nide ona muti nomu nene munu kwa Kenya. Mwakili maumode, maiga matitiwa wakana Moses Kuria Giro Tekandari Kiyote, nikuga wada no kinyorome lero, kiyotona no kinyorome lero. Na nikoda Kenya mamele, ninalekele lio na orders ya igoti. Kodo igoti dhali leko dhali ya bewe ya gimi loko etane. Na kulati ukajekele kiyote. Nolo udhaleke yona kati ya polidi ya agilitu weji. Yani nikuga na jireki, polidi maeda kumero, mula nye ni hodane ukira igoti. Hati wada igoti ni usilasi ya agili 50, ogele ya agili 20. Na tulu nima ya ilomo, luta ya bilo ya giri 50. Roshu tukapa kutitaka bandi, tukatitaka furithi. Na kilu itako, utaji itako, obtaining money by false pretense. Kwa ya besa ukahenia mudu, ni uko mwrekia na matina ake pia. Hau na tukapa kutitaka furithi, todo, onawe ugedhi ukahenia mudu, ni uko mwederia ploti. Wae kumwederia, ukutitako na obtaining money by false pretenses. Na uko neguwa dhirikari, yeka. Na uko kukwela ni furithi, todo furithi malika mea guilty, malika ni order, ini makakulia state house. Toke juga ila ni mroli le kulia gidi ula kula adia. Ni mwenyewe dradi yaga kulia Naikuru. Tuna mwesimu wa Kemanua Gojiri, mwesimu wa Gekalia na mwesimu wa Jemikihara. Kutaka kama mwesimu wa niyo ili ya idwe
ya BBI ile tu ya ibre commerce ila tu la ujuru kama Kenya wote na nikiudla anyita kondigetha ukoro BBI ile irakoka ira no ile ile ya githi ira ni mulo yone ile githi ile ira ya mulo weto na ira na matiani na waiguru na ti uru yone akiao na ithuire tu na William Ruto na tukuru kama na ila hauna uto na ikoro ila anyita ni kuru kama William Ruto tokyo thini rewu tu na ugira ima na tu rote guthie githurano na no tukahotana na next year but one ni ndio tukavoa mudirikali koguo ri president itu menye wewe muthuri ndu muci waku na tukire wende ciana cia mutumi oyo no koro we ni tu rotika kwenda cia munde tu ro aiga ta cio yo gisti no ji kurehera kwa uthi kuru cirathi tuke wetheria maiga ile mariko na itugeni cia nyumba nyumba yaku ya jubi tu treima na nikitaka kusema ya kwamba BBI likahuthirwa ati nikio fitumi ya kuteithia raia BBI ile imire ndio tulawe support tina tena nayo tina bila kuhana ile hoka na river dam kana buge tulio kuhana ndugu ndiko kwa kumetwala hivi akakakamega kairu horo iba rugo rwa tajirero na ndika ni president wito kudhuri mukata tuendete muno ni tu nawe tu ndio tulo ile ile presidential system mwaka wa 2009 tulo ni tamu nyaga huko kwitu wa deni wa floor wa kiko tutina ite ya kuigana tukiona twaga system huyo aloitu ni mora hatiri kidu gigi kuku na wewe mwenyewe ikirite adu ya juu wewe ndio medete adu ni medete Mr. President tiga komedia hatiri it is not worth the point hatiri fata hatiri kiguni hatiri fata wewe hono kie moyo wako na utem utoro atende na tena tiga go tia adu wako tiga go tia adu wako ndio ndio benefit sio mwe na rusio unaona wao tena huko wote ni kule gaike matuine nimaliza ya kusema ya kwamba hiyo jubilee atutoke mimi mwenyewe nitasimama kiti ya Secretary General tuju jitayarisha funga virago baada kwa chama ya rais. Yes. Viva! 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 Kumuuliza. Mheshimiwa, labda tuko na swali. Maswali. Bado umeokoka? Wewe umesema kwa you go on hunger strike. You had said that you'll be on hunger strike until the court order. Eh, nitakula leo, si nimeachiliwa. But umesema kuwa umeachiliwa na nini cash bill ya polisi na sio. Ya muhimu mimi siko kwa hiyo nyumba. Niko sawa. Kwa hivyo unakula? Si chakula lakini nakula. Kuna swali lingine? Asante. Thank you. Hai. Yanga zinakuna. Hai. No hono kete. Hey, thank you. Mutu na kula area. Eh, no area.